stress free, be depression free. Jipende zaidi. Kama una mali, kula mali yako. Kunywa kile unakunywa barako tu kitu ya kukuharibu. Maisha ni fupi sana, fupi sana. Usije ukapewa stress na mtu. Usije ukajipatia depression kwa sababu ya mtu. Kuna jambo ningetaka kuongea wakati huu. Na nataka ni kuongeleshe wewe. Na siku ya leo nataka kuongea mambo ya depression na stress na maisha yako. Nataka kuongelesha kama wewe umeolewa ama umeoa. Yani wewe ni bibi ama bwana ya mtu. Ningetaka kuambia kitu mzuri na kitu ambayo itakusaidia kwa maisha. Ukweli ni kwamba bibi yako akikupatia stress na akupatia depression saa hii, na wewe ujiweke katika ile hali ya depression, na uweze kupata ugonjwa ambao itakusumbua, mwisho uweze kukufa, utamwacha akiendelea kuishi, utamwacha akiendelea na maisha yake. Vile vile wewe kama ni bibi, bwanako akipatia stress mpaka upate mapresha ufe kwa sababu ya stress, kwa sababu ya depression, utakufa, si tutakuzika, na utamwacha akiendelea na maisha yake. Nataka kusema nini? Usije ukapewa stress na mtu. Usije ukajipatia depression kwa sababu ya mtu. Maisha ni fupi sana, fupi sana. Ishi maisha bila depression. Ishi maisha bila stress, kwa sababu tukikuzika hata saa hii, wakati huo mwingine sisi tutaendelea kuishi, tutaendelea na raha zetu, na wewe maisha yako ushaikata. Hivyo basi, wachana na stress. Be stress free. Be depression free. Jipende zaidi. Kama una mali, kula mali yako. Kunywa kile unakunywa barako tu, isikuwe ni pombe ama kitu ya kukuharibu. Jifurahishe wewe mwenyewe. Wakishindwa kukupa furaha, jipe furaha. Enda outing na wamama wengine. Enda kutana na wazee wengine. Kuwa na furaha kwa moyo. Na ukiishi hivyo, utaishi, uishi, mpaka utosheke. Namalizia, stress kando, depression kando. Tunakuhitaji. Nchi ya kuhitaji. Watoto wako wa kuhitaji. Marafiki wanakuhitaji. Huyo mwenye hakuhitaji anakupatia tu stress, anakupatia depression. Wacha na yeye, yeye ndiye tu hakuhitaji. Wengine wanakuhitaji. Na zaidi ya yote, Mungu anataka uendelee kukua katika hii ulimwengu. Hivyo basi, barikiwa sana ukiendelea kuwa maisha free, maisha bila stress, maisha bila depression. Kwa majina yangu ni Pastor John Gahu. Kanisa ni Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, County ya Kiambu. Ukitaka kunifikia, nipigie hiyo namba iko hapo chini. Tutawasiliana, nitaweza kukusaidia. Barikiwa sana. Be stress free. Be depression free. Jipende zaidi. Kama una mali, kula mali yako. Kunywa kile unakunywa barako tu kitu ya kukuharibu. Maisha ni fupi sana, fupi sana. Usije ukapewa stress na mtu. Usije ukajipatia depression kwa sababu ya mtu.